na sisi tumesema hatuna vita na President Uhuru Kenyatta. Yeye na kiongozi wetu wamewaifanya kwa pamoja. Wote walikuwa deputy prime ministers, wote wakakuwa ministers of local government, na cha muhimu wakakuwa pia ministers of finance. Na moto ya chama cha ANC ni uchumi bora. Tumeongeza kusema pesa mfukoni. Sababu ukiwa na amani na mfuko haina amani, pia hauna maisha. So tunawaletea chama cha amani ambacho pia kiko na kiongozi ambaye anaelewa uchumi.